Yes. AKA Jealous Junior. Yes, Jealous Junior. Yes. Are you angry at Jalango? Mheshimiwa Jalango. Umembebea siri. Kwa sababu ulimwona for the past 4-5 days because letea mheshimiwa. letea mheshimiwa. Kimbi ya Unafungua nini kama unafungua karatasi ya mkate? Unafungua na meno. Toka hapa. Are you angry at mheshimiwa Jalango? No. Are you disappointed? Yes. Why are you disappointed? Juu ya ile text alijibu jana. Yes, jana. Ebu nipatio simu yangu. Just give me my phone. Because there's an SMS. Just kibi lete simu yangu. Arakisha. Mbona unakimbia ukirusharusha miguu na chini. So let me just look at where is it? Jalango, Honorable Jalango. Likuwa kwa Nairobi Gossip. Likuwa Nairobi Gossip, eh? Yes. Kwa hapi, yae. Kwa hapi. Before that. Aya, so ndo hiyo thing in, aya. Kwani imeenda haraka aje bwana? Mm-hmm. Aya, ndo hiyo. So Mheshimiwa Jalango replied after you appeared on a blog. And he said, mnajua nacheka nini? Hii ni majabu, yani mkifanana sasa ukuwe responsibility yangu. Ungekuwa unafanana na mimi pia kwa kujituma na kutafuta haungefanya hii interview. So, ikiuliza what do you do for a living? Oh, ninafanana na Jalango. So, ulikasirika juu reply? Yes. What did you expect him to reply, baba? Kama siji kama mkona zile clip za Bonga na Jalasi nye niliendanga huko. Clip tukona, Lynette. So, just cue in that clip, eh? Bonga Jalas, when he appeared on Bonga na Jalas, eh? Watch. You'll cue it now when he plays, eh? Angalia mahali aliniuliza. Mimi mwenyeo siku muambia, unataka ni kusaidiaje. Ye mwenyeo ndo waliuliza. Wendi ulitafuta Jalango ama Jalango na likutafuta? Tulipatana kwa, nilikuwa nimeenda kama kamera manu wa CBC Online. Time ya akipiana update za Luo Festival. Then akaniona, akaniuliza, wewe mamako ni nani? Uko shoe ni Mkamba? Yaani mpaka unaongea kama yeye. So yeye alikukujia, wewe ukumkujia. Then after interview, kesho sikuwa nimejipanga, hiyo kesho. Then PA wake Lisa called me. Hiyo time nimekuwa class pioneer. Hiyo time nilikuwa nasoma. Kaniambia mheshimiwa, hiyo time hakuwa mheshimiwa. Kaniambia Jalango anakuhitaji Miale. Okay. Yeah. Ndo sasa nikaenda. Kufika pale, did he make any promises? Yeah, yeye mwenyewe ndo hata venye tulipatana hiyo jana, aliniuliza unataka nikufanyia nini? The same question akuja kuuliza kwa hiyo Bonga na Jalas. Yeah, si ati mimi sijitumi, mimi huanga najituma. But, so ni nini uli request from mheshimiwa? What did you ask from him at that time before he became an honorable member? Mimi hiyo time nilikuwa nimwambia unajua nilikuwa naona anaenda kushinda. Wanaitwa nani wale wenye alikuwa anafanyia adverts. Angeni connect nao hiyo time because I can unaona venye anasemanga I can say it. O wewe unazongea maji alafu. Usiseme masiwa, sema ng'ombe. Ebu uza imaji yetu ya Keep Media kama Jalas. Wapenzi watazamaji, mnaona hii maji. Hii si maji. Maji si maji. Maji kama si maji ya Keep Media, maji si maji. Watu wangu, mnaona maji ni Keep Media. So, let's put away that. Uminembe umesoma. What do you go to school for? IT. You will find IT. Yeah. So you're an IT expert. Yes. Na ukamaliza mpaka ukagraduate. Yes, nili graduate last year December. Last year December. Yes. Na kuna kazi umepata mpaka saa hii? For now sijapata kwa sababu unaona bado sija pick certificate. Bado shule wananidai fee. So fee how much? Around 12k. 12,000. Ilikuwa mingi but elbow akalipa but yale elbow bado hajareflect. So elbow shalipa. But hajareflect kwa shule. So after wakilipa hiyo itakuwa imebaki 12k. 12,000. Eh. Okay. So na umejaribu kutafuta any way of how to probably get that money. Probably kutafuta but hiyo 12,000 kwa elbow kulipa.
ndo naendelea mm. unaona saizi niko nafanyanga kazi ya Herald hapa town mm. like mostly napatanga mtu ananituma huko mm. then kibaki kitu lakini for now mm. siwezi lipa kwa sababu niko na rent niko na nini pia hizi shows za extras zikitokea mm. nachangamka unaingia so kujituma na jituma kujituma na jituma ni venye nataka nilikuwa nataka aniweke like place yenye anishikilie mkono unaona pia yeye niliona nilisikia story yake akisema mahali alishikiliwa mkono kwa Inspector Mwala na Papa Slandla mm. ndio alimshika mkono mimi nilikuwa nataka ni step in a better place unaona mm. si ati wa Kenya hapo unaona nikasirikiwa ananiambia nitafute kazi kazi iko lakini hiyo mm. kazi hainitoshi because nafaa ni repay rent 7k mm. nafaa ni kule mm. nafaa ni nifanya mambo zangu so nikiuliza cause